Watunzaji wa mazingira pamoja na misitu katika kaunti ya Narok wamekamata lori lililokuwa limebeba nguzo 1300 za miti aina ya mikangazi. Aidha, kulingana na Mwai Muraguri, mhifadhi wa miti katika shirika la msitu huko Narok, miti hiyo iliyo na thamani ya shilingi 1500 ilikatwa kutoka msitu wa Loita. Hata hivyo, polisi wameanzisha msako wa kuwakamata dereva wa lori hilo pamoja na mhudumu wake, kwani walichana mbuga baada ya lori hilo kunaswa. Chifu wa eneo hilo ametaja kuwa tayari amewatia mbaroni takriban watu 126 na magari 36. It's astronomical. We are talking of even rivers reducing their quantity. We are talking of even people downstream suffering because of shortage of water. Right now most of the counties are receiving a lot of rains. Narok we are yet to receive rain.